Kwenye taarifa nyingine kutoka kaunti ya Murang’a ni kuwa mfugaji wa nyoka Eston Kimani mwenye miaka 25 kutoka kijiji cha Kadundu kaunti ya Murang’a amezikwa nyumbani kwake Nyakaga kaunti hiyo huku akiwaacha mke na mtoto mmoja. Kimani alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Aligonga vichwa vya habari kwa uweledi wake wa kucheza na nyoka. Kutajwa kwa jina la Eston Kimani kuliwatia woga baadhi ya watu na kumpa heshima kutoka kwa wengine katika kijiji chake cha Kadundu kaunti ya Murang’a. Wanakijiji sasa wanampa buriani mtu ambaye kwao ni shujaa wa enzi zao. Alikuwa akiwasaidia kuwakamata nyoka walionekana kuvamia boma zao. Marehemu mwenye miaka 24 aliyegonga vichwa vya habari mwaka jana alifariki baada ya kuzirai akiwa katika sherehe na baadaye kupelekwa hospitalini alikoaga dunia. Na kifo cha Kimani ni kifo kimeleta shida sana katika familia na kimeleta kikwazo sana, kwa sababu mtu kuumwa na kichwa na pia mtu kulazwa hospitali na kisha baadaye unasikia mtu ameaga, imekuwa jambo la kusagaza sana. Kwa hivyo hofu katika familia bado iko, kwa sababu tumeachwa na mmoja wetu ambaye ni ndugu na ni mchanga. Katika kumkumbuka Kimani, jamaa wake Grace Wanjiku anasema hakuna mtu katika familia alifanya alichokifanya Kimani. Sasa yeye ndio tumejua yake yenye sasa zenye zingine tuko nazo huku kwetu kwa familia ni uibaji. Lakini hiyo ya kushika nyoka tulisikia na Kimani, na ni talent kutoka kwa Mungu juu. Watu wengi wanaogopa nyoka sana. Kwanza mimi mwenyewe naiogopa, nikiona siwezi karibia naenda kambio. Lakini yeye unaona alikuwa na hiyo talanta Mungu amempatia, na ndio akaweza kuwa na uwezo wa kushika na anapeleka kwa KWS. Ndugu yake Ibrahim Bote anasema kuwa Kimani siku zote alikuwa amejitokeza kubadilisha dhana kuwa nyoka wanahusishwa na nguvu za uchawi. Kwa hivyo kwanza na Kiswahili. Okay, katika kazi na jambo la kushika hawa nyoka, umejua hili jiji la Nyakega ni jiji liko mahali limejitenga, na pia tuko mahali kichakani tu kiasi. Kunaonekana kuna vichaka, lakini yenyewe ni mahali kuna vichaka, lakini si mahali bali na town. Lakini mahali hapa ni mahali kuna kuaga na nyoka wengi. Kwa hivyo toka kuzaliwa hawa nyoka huaga tunawaona. Kwa hivyo tumezoea kuona kitu kama hiyo. So ukiona Kimani anashika nyoka, si kitu ati hajazoea, ni kitu amezoea kuona kutoka utotoni mwake mpaka kukua, ni kitu amezoea kuwa naona. Paul Wambugu, afisa wa KWS, mwasihi wananchi wasiwaue wanyama wa pori. So apili yangu kwa community, kama kuna human wildlife conflict, kama kuna wanyama wa pori ambao wameingilia boma zenu, wameingilia mashamba yenu, ningeomba muweze kufikia KWS, ofisi iliyo karibu ya KWS, ama our community scouts ni watoto yetu, tuko nao vijijini huko, munaweza kuwaambia ndio waweze kutufikia na ndio tuweze kuokoa maisha, kuokoa mimea yenu na kuokoa kitu yoyote ambayo inaweza haribiwa na wildlife. So that's my appeal. Eston